Sasa hili la kanisa la Ufufuo wa Uzima ambalo liko kwenye wilaya yetu, ni kweli kuna wananchi jana walijaribu kuleta vurugu usiku baada ya kuwa limetolewa agizo au amri ya kusitisha huduma katika kanisa lile pale. Jambo moja ambalo nataka kwanza lieleweke, na hata waumini baadhi nilipofika pale jana asubuhi niliwaambia, na nashukuru kwamba walinielewa nilichosema. Barua ya kusitisha huduma mimi ndiye niliagiza ipelekwe pale saa 11 jioni, na wala hatukupeleka na jeshi la polisi. Tulimtuma afisa kwa kuheshimu kwamba lile ni eneo la kuabudu. Nilipojulishwa kwamba kuna maelekezo yametoka, kuna barua imetoka, nilitoa agizo mimi binafsi kwamba ile barua wala hakuna haja ya kupelekwa kwa polisi wala kutumia nguvu yote kwenda kutengeneza taarifa. Saa 11 kwenda saa 12 barua ile ilipofikishwa pale walikataa kupokea. Mara ya kwanza, mara ya pili iliporudi wakasema nendeni mkamtafute sekretari wa Gwajima, yeye ndo atapokea. Sasa ile ni taasisi. Sheria inataka barua au notice yoyote uitoe kwenye address inayofahamika, the last known address, kama mtu hapatikaniki au wakagoma kupokea barua. Sasa hizi kauli za kwamba labda wamevamiwa na polisi, hapana, si kweli. Polisi wamefika pale saa 3 kwenda saa 4 usiku baada ya wao sasa kuendelea na shughuli zilizositishwa kwa barua ambayo walikataa kupokea. Pale ndipo jeshi la polisi lilipofika na kuambia hapana, hiki mnachokifanya ni kinyume na nini? Na sheria, kwa sababu tayari kuna agizo la kusitisha shughuli mnazofanya. Badala ya kutii maelekezo yale, wao wakaleta ukaidi, kuanza kurusha mawe, kufunga barabara, kuharibu mali, wakijirekodi. Ule ni ukaidi. Hatuwezi kuendesha nchi au kuongoza wananchi kwa watu ambao wanajiamulia wao kuwa wakaidi. Kwa sababu hata kama unadhani unayo haki, kuna taratibu za kutafuta haki yako au kulinda haki yako, sio kupiga mawe, sio kuharibu mali. Hapana, kufunga barabara. Hapana. Kwa kilichofanyika pale ilikuwa ni ukaidi wa amri ambayo mpaka sasa ndio amri halali ya kusitisha huduma katika kanisa lile. Sasa kama kuna mtu yoyote ambaye anadhani amri ile sio halali kwa mujibu wa sheria, arudi kwenye taratibu zinazosema ni namna gani unaweza ukabatilisha amri ambayo wewe unadhani sio halali. Lakini sio kwa kukaidi na kuendelea kuwepo pale. Ukiwepo pale ni kinyume cha sheria. Sisi tutakachofanya kama serikali ni kukushurutisha wewe sasa kutii sheria. Na hilo ndilo ambalo jeshi la polisi wamefanya. Kazi ya jeshi la polisi ni kusimamia maelekezo yanayotolewa, kulinda amani na utulivu. Sasa kama yeye alikuwa anadhani kwamba amri ile sio halali au kile kilichofanyika sio halali, kwa nini ametoroka na kukimbia sasa? Kwa nini hajajitokeza? Si unasimamia haki? Si unadhani umeonewa? Sasa kwa nini hujitokeze? Mimi sijamuona. Nilichoona tu ni clip inazunguka huko, yuko chumbani anasema tuko hapa tumevamiwa. Na nani? Sasa kama unajua waliokuja ni polisi, wewe unaogopa polisi kwa nini? Jitokeze sasa. Uje ueleze hicho ambacho tuko nakieleza, ili tukusikie na sisi tukupe majibu yetu au tutoe ufafanuzi. Kwa hilo kwa ngazi ya wilaya, kwa sababu yupo msemaji wa jeshi la polisi ambaye atalisemea pale muda utakapofika, lakini kwa ngazi ya wilaya jeshi la polisi lilichofanya ilikuwa ni kwenda kusimamia maelekezo ambayo tayari tulishahakikisha wameyapata bila kutumia jeshi la polisi. Mapema kabisa saa 11 saa 12
taarifa zilipelekwa pale kwa barua, wakagoma kupokea. Kwa ndio hilo. Nashukuru sana sana kwa kufika kwenye wilaya yetu ya Ubungo siku ya leo, ambapo nichukue fursa hii kujulisha umma wa Tanzania na wana Ubungo kwamba mwenge wetu wa uhuru utakimbizwa kitaifa katika wilaya yetu kuanzia kesho asubuhi, ambapo tutaupokea mwenge wa uhuru kitaifa asubuhi pale eneo la stendi ya Kibamba, na mwenge huo utakimbizwa kwenye miradi mbalimbali inayohusu sekta za elimu, maji, barabara, maendeleo ya jamii na mazingira, ambapo miradi yote ambayo itatembelewa na kukaguliwa na mingine kuwekewa mawe ya msingi na mwenge wa uhuru kitaifa, thamani yake ni jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 8.2, na miradi hii mingi imeshakamilika na mingine inaelekea kukamilika kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo mwenge wa uhuru utakapokuwepo hapa utaendelea kuhimiza kauli mbiu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ambapo kila mmoja wetu anatakiwa ajitokeze kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Kwa tunaomba wananchi wote waendelee kukumbuka kwamba ni wajibu wetu kushiriki uchaguzi kwa amani na utulivu. Lakini katika mkesha wa mwenge ambao tutaufanya pale shule ya msingi Makuburi, tumewaalika wasanii mbalimbali akiwemo msanii Harmonize, Dula Makabila na wengine wengi ambao watakuja pale kwa ajili ya kutoa hamasa na kusherehesha shughuli yetu ya mkesha wa mwenge pale shule ya msingi Makuburi, ambapo tunawaalika wananchi wote muweze kuhudhuria kwenye mkesha huu, kwa sababu sambamba na mkesha pale kutakuwa na huduma nyingine ambazo zitatolewa za kijamii, ikiwemo kupima magonjwa mbalimbali kama vile ukimwi na malaria na huduma nyingine za afya ambazo tutazifanya pale, ikiwemo kwa wale ambao watakuwa tayari kujitolea damu kwa ajili ya wahitaji katika hospitali zetu. Kwa mimi nikiwa ndiye mkuu wa wilaya ya Ubungo, kipekee kabisa naomba niwakaribishe wananchi wote muweze kujitokeza kwanza kwenye mapokezi ya mwenge wa uhuru pale eneo la stendi ya Kibamba, pili kwenye maeneo ambayo mwenge wa uhuru utapita kukagua miradi na kuweka mawe ya msingi, lakini tatu kwenye eneo la mkesha pale shule ya msingi Makuburi, muweze kushiriki katika huduma za kiafya ambazo zitatolewa katika maeneo hayo, lakini muweze kufurahi pia kupitia wasanii wetu ambao nimewataja watakuwepo siku ya leo. Na waandishi wa habari, mimi niseme kwamba ukaguzi wa miradi ya maendeleo inayofanyika katika maeneo yetu ni jambo endelevu. Hatufanyi ukaguzi au hatusimamii miradi kwa sababu tu ya mwenge wa uhuru upite kuiona, hapana. Maelekezo ya mwenge wa uhuru ni kwamba lazima kuwe kuna uendelevu wa miradi yote ambayo inatekelezwa katika halmashauri zetu. Wenyewe unachokuja kufanya ni kuthibitisha kwamba hayo yote tunayoelekezwa kuyafanya yamefanyika. Kwa swala la kufanya tathmini na kupita kwenye miradi, kukagua nini kinachofanyika na kinafanyika kwa namna gani, kwenu ninyi waandishi wa habari kwa wilaya ya Ubungo asiwazuie mtu yoyote